Katika soka, KCB sasa iko kileleni katika jedwali la ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kujipatia ushindi wa bao moja kwa sifuri dhidi ya Nairobi City Stars. Na kwingineko, Kariobangi Sharks ilitoka sare baada ya kufungana bao moja na Bandari FC. Mechi tatu zimeratibiwa kuchezwa kesho. Kakamega Homeboys itachuana na Gor Mahia, ilhali Talanta FC itamaliza udhia na AFC Leopards, huku Ulinzi Stars ikikaribisha Vihiga United mjini Nakuru.